ya leo. Nitukulia lero. Ameniwezesha. Mwenye areire. Kwa mara ya kwanza kushiriki Kisii main altar. And to the tanga niko chasike sasa mireke. Nimefurahi sana. Ya berno magokomano. Nimekuwa Kisii hii wiki. Obeire kale aiga gusii wiki yega. Kwa sababu ya kazi. Asingi chimiremo. Na nilisema kwamba weekend. Na tebanga weekend yega. Siwezi kaa tu. Tako by Golioka. Bali nifike kwa nyumba ya Bwana. Utatiga aika iga si nyumba ya Bwana. Nimefurahia sana sana kwa mali hapa. No magokomano kwa saa iga. Na kwa majina naitwa Oveseer Berly Okoth. Amarieta Novasia Benidokoth. Ninampenda Mungu. Na mwanjite nyasae. Kwa sababu alinipenda wa kwanza. Ake kwa nero chie katiko mwanjalitana. Na akanifia msalabani. Na akamukwira lia sumu msalabani. Ninashiriki utawala. Iga mbwata ni buwe kisasi mirugia utawala. Madhabao ya utawala. Ege sasi mirugia utawala. Ambaye inaongozwa na Deputy Archbishop Tangara. Ye kora uwa nomo sini ya Deputy Archbishop Tangara. Mwenyezi Mungu wa bariki sana. Mwani nyasae tika basi sini kirage. Asante. Karibuni sana. Wadigadwe kirage. Na wageni wetu wote. Na pagani baito mwenzi. Tukimaliza ibada. Tukukurugo sasi moko. Mutakuja.